It's not about your parents. Tithing is a tool for God to fight for you. Kutoa fungu la kumi ni chombo cha kukusaidia Mungu akupiganie wewe binafsi. Amen. Amen. How many are with me? Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Everybody in my family. Kila mtu. That is Manasseh. That is Ephraim. They all know the need to pay their tithe. Wanajua haja ya kutoa fungu lao la kumi. They cannot depend on the tithe of their father. Wanategemea fungu la kumi la baba ama mama. Every one of them, they know they must tithe. Kila mmoja wao wanajua lazima atoe fungu. Because tithing fights for who? For you as an individual. Fungu la kumi linakupigania wewe kama binafsi. Amen. Amen. How many are with me? Bwana asifiwe. Na uache tabia kusema mume wangu atakaji tutoe fungu la kumi. Bwana wangu atakaji. Wacha hiyo tabia. Wacha hiyo tabia. It's not about your husband. Ni wewe. It is you. Wewe binafsi. Wacha kutunyamazisha. Atakaji mume wangu apendaji tukitoa pesa kanisani. Wewe. It's not about your husband. It is you. Ni wewe. Toka kwa hiyo kasumba. Toka. Hii pasta tulidhania itaenda vizuri kwani ilienda hivi. Yaani hii maneno ilikuwa ilienda hivi. Ilikuwa ilienda ibadilika jambo na hivi. Basi wacha tuachie hapo. Lift up your hands, say, my father, my father. My father, my father. May you help me. May you help me. And teach me. And teach me. To fight my battles. Fight my battles. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. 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 May God bless you. Mungu akubariki. May God see you through. Mungu akuonekanie. May God give you victory in your battles. Mungu akupatie ushindi katika vita vyako. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen and amen. Amen. By the virtue of this seed, this sacrifice you have brought on this altar. Kwa sababu ya hii mbegu umeleta kwenye madhabahu. I am clear. Natanga every one of you. Kila mmoja wenu. May the Lord give you victory. Bwana awape ushindi. In the battles that you are fighting now. Katika vita ambavyo mnapigana. In your health. Katika afya. In your marriage. Katika ndoa. In your children. Ndani wa in your finances. Na fedha zako. In your business. Biashara yako. In your career. Taaluma yako. May you achieve. Hebu kapoke. Everything you have trusted God for. Chochote ambacho umetumainia. I bless you. By the blessings of this altar. Baraka za madhabahu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Amen and amen. Amen. That means inamaanisha. I want you to connect with this message. Nataka uunganike na ujumbe huu. By getting your sacrifice. Kwa kupata dhabihu yako. Put it on the altar. Uiweke kwenye madhabahu. And at the same time. Na hivyo hivyo. We will be bringing our offering and our tithe. Watu kileta matoleo yetu na fungu la. So that we may finish right away. Ili tumalize. You will get your offering, your tithe. Utapata sadaka. Asha, please help us very fast. Our time is gone. Let's give our offerings and our tithes very fast. And as you do that, connect with this message.